Tunaendelea na kipindi chetu, ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Ya leo naenda kufundisha formula ya if error. Yes, kwamba kama kuna error hiyo formula ituambie kitu gani, lakini otherwise ifanye calculation. Sasa kabla kufundisha hiki kitu, nataka ni kufundishe namna ya kufanya division. Yes, tunavogawia. Kwa mfano nataka nigawie alama ambayo iko kwenye A2 ni divide na alama ambayo iko kwenye B2, tuone jibu lake itakujaje. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na A2 divide by B2. Napiga enter, hapo tayari nimepata 4 na drag ili kupata formula kwa hizo zingine zilizobaki. Sasa ukiangalia hapa, mara nyingi kwamba tukidivide namba kwa 0 huwa inatuletea kitu hiki hapa, kwamba hicho kitu hakiwezekani, hatuwezi tukadivide number by 0. Hicho kitu nafikiri tunakijua, lakini tukidivide 0 by number jibu nakuja 0, but hatuwezi tukadivide number kwa 0. Kwa kwenye formula yako, ili usiweze kupata hizi changamoto, unaweza ukasema kwamba kama nikidivide seli ikidivide number by 0 ije iniandikie kitu fulani, either haiwezekani au kuna kitu fulani, ila isituetee hizi leli kama tunavyoziona hapa. Kwa sasa ili kuondoa kitu, mimi nakuja kutumia formula inaitwa if error formula, if error. Yes, kwa nitasema ni sawa sawa na if error then nakuja kwenye nani seli yangu hapa na divide hii hapa, if error hii hapo divide by seli ambayo is by seli B, koma ije iniandikie sorry hapa hivi, say sorry an error has occurred. Kwa baada hapo nafungia hii hapa ili nikidrag isiweze kuchange. Kwa nafungia hapa hivi, nikishamaliza napiga enter. Kwa kama sio error ifanye division ya kawaida, lakini kama kuna error tuambie sorry an error has occurred. Kwa hiyo nafanya hivi. Yes, kama unavyoona hapa sasa 20 divide by 5 imetuandikia 4, lakini 44 divide by 0 imetuambia sorry an error has occurred, kwamba tuweze tukagawia namba kwa 0, lakini 0 divide by 10 imetuletea 0 kama kawaida. Yes, 29 divide by 0 sorry an error has occurred, kwa kama unavyoona hapo. Lakini sehemu ambayo haina kitu, blank na blank, hatuwezi tukadivide pia. Hauwezi ukadivide sehemu ambapo hakuna na sehemu ambako pia hakuna. Kwa hiyo hapo haiwezekani. Lakini hapo nikiweka moja, hapo nikaweka hii hapo, tayari imeniletea jibu. Hapa nikiweka 0 pia haiwezekani, kwamba uweze ukadivide 0 by 0 na uweze ukadivide blank kwa blank. Lakini hapa nikiweka this one tayari imeshakuwa 0. Hapa nikiweka labda 10 divide by 2, yes, tayari hapo inaniletea jibu. Karibu tena ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, tafadhali subscribe, like na comment ili kupata video zingine zinazoendelea.